2024 popote pale ulipo. Karibu tujumuike kwenye kipindi Jukwaa la KTN, ambapo Jumatano ya leo tuzungumzia swala zima linalofungamana na masaibu ya walimu wanagenzi wa JSS. Kumbuka mtazamaji, hapo jana baadhi ya walimu ambao wamekuwa mgomoni tangu mwezi Mei tarehe 13 walianza kupokea barua za kufutwa kazi kutoka kwa tume ya kuajiri walimu ya TSC. Tunataka kufahamu leo, je, kuna nini? Na vile vile ikizingatiwa kwamba muungano wa walimu hao siku ya Jumamosi walipania kusitisha mgomo huo mtazamaji, lakini tuko vile vile na wakili hapa kwenye kipindi chetu na atakuwa anatueleza pengine ni sheria zipi ambazo zinazingira utendakazi na hususan chini ya kandarasi, na pengine haki za mfanyakazi yote yule ziko wapi anapofikia kwamba pengine suluhu ni kugoma ili haki zake ziweze kuafikiwa. Siko peke yangu, mimi ni Cecilia Wakesho Matuva. Hapa studioni tuko na Faith Koge, huyu ni mratibu mkuu kutoka JSS. Karibu sana Faith, ujambo? Si jambo, shukrani. Nashukuru sana. Tukute mwalimu Faith, sio? Mwalimu Faith. Mwalimu Faith. Na mtazamaji vile vile tuko na Paul Masharia, huyu ni wakili. Hujambo wakili? Si jambo, hali gani? Nipo, nashukuru. Nashukuru kwa karibu sana. Asante. Haya, kabla tuanze pengine mada hii mtazamaji, nataka tuanze na taarifa ambayo inafungamana na kufutwa kazi kwa walimu hao. Ni taarifa ambayo iliandaliwa hapo jana na mwanahabari mwenzangu Ann Musungu. Tume ya huduma za walimu TSC imewapiga kalamu walimu 742 ambao walikaidi agizo la kurejea kazini licha ya kupokea barua za onyo kutoka kwa tume hiyo zikiwataka kurudi kazini. Awali KUPPET ilikuwa imefanya mazungumzo na TSC kwa masharti ya kuzuia walimu wa shule za sekondari msingi kuachishwa kazi, ikiwemo kurejea shuleni kabla ya Juni 3. Licha ya baadhi ya walimu kutorejea na hatimaye kuachishwa kazi, KUPPET inasema itaendelea na majadiliano na TSC ili kuwarejesha kazini walimu hao. We are going to write to the Teacher Service Commission over this because we have started now receiving the letters of termination of the contract. We are going to write to them and tell them to reinstate them, failure to which we shall now consider legal redress for the interns. Haya yanajiri baada ya kauli ya mkurugenzi wa masuala ya kisheria ya TSC, Kevin Onyor, kuwaonya walimu kuwa TSC itafuata amri za mahakama kuhusu uamuzi wa kuamua ajira ya walimu wahitimu kuwa haina kibali. Walimu wa sekondari msingi waliandaa maandamano nchi nzima kwa muda wa mwezi mmoja, wakidai kuongezewa mishahara na kubadilishiwa mikataba yao kutoka kwa ya muda hadi ya kudumu na pensheni. Kwingineko, mahakama ya rufaa imesitisha kwa muda uamuzi wa awali ulioamua kuwa ajira ya walimu waliosomea na kuhitimu ni batili. Kusitishwa huku kutaruhusu TSC kudumisha hali zao za wahitimu hadi rufaa kuamuliwa au mpango wa maridhiano utakapofikiwa na pande zote zinazohusika. Ann Musungu, KTN News, Nairobi. Na asante sana Ann Musungu kwa kutukunjulia jamvi hili la Jukwaa la KTN siku ya leo. Karibu sana mtazamaji, moja kwa moja ndio taarifa ambayo tutafungua nayo mada ya leo. Hali iko vipi ya walimu hawa JSS? Tunaona pale jana walianza kupokea barua. Je, ni kweli kuna wale ambao wamedhibitisha kweli wameanza kupokea barua hizo? Naam, ni kweli kwamba kuna wale ambao wamepokea barua na ni jambo la kusikitisha. Hali ambapo nikieleza hali ilivyo bila kuficha, walimu walivyo even pale ambapo wako darasani wako lakini wanashtuka. Unafunza lakini unajiuliza, je, yangu iko barabarani inakuja? Na si kaunti moja tu, maana ilianzia Kitui kisha Taita Taveta na kufikia jana zaidi ya kaunti 10 tayari walikuwa tayari wampata barua ya kuwasitisha kazi ama kuwafuta. Na ni jambo ambalo tunaona kwetu si haki, ni jambo la unyama na ni usaliti mkubwa kutoka kwa waajiri wetu TSC. Wanahisi kama ni usaliti mkubwa kutoka kwa mwajiri wao TSC. Hii ni safari ambayo ilianza kitambo, wakili. Kama umekuwa ukifuatilia utapata kwamba malalamishi yao kuu yalikuwa ni swala zima la hawa ni walimu ambao wamehitimu, wengi wao wamefuzu, lakini wameendelea kuajiriwa kwa zile kandarasi za wanagenzi za kudumu, lakini wanataka zile za kudumu. Sijui hapa sheria ambazo zinazingira ufanyakazi, je, zinatambua kandarasi hizi za kudumu? Kwa mfano, je, wana kesi hawa walimu ambao sasa wanapania kuelekea mahakamani? Naam, asanti. Swala la walimu ambao walikuwa pale wanaandamana halikuanza mwezi wa Mei, mwezi wa 5.
palikuwepo na kesi pale mahakamani. Masuala kadha yaliibuka pale mahakamani. Mojawapo ilikuwa tume ya kuajiri walimu. Iliwaajiri walimu ambao wamehitimu kwa vitengo vya kama wanajifunza ile itikadi za kufunza katika sekta ya walimu. Hiyo basi wakaelekea mahakamani, japo kulikuwa na maelewano ya kwamba baada ya kipindi fulani tutawachukua kama walimu na tutawapa yale manufaa walimu ambao wamehitimu wanafaa kupata. Hilo halikufanyika. Ndivyo basi wakaelekea pale mahakamani, na mahakama kuu ilikubaliana na maombi mengi ya yale ambao wale walimu wapeleka pale mahakamani. Kwa sababu la kwanza, hawa si wanafunzi, ni walimu ambao wamehitimu, lakini mkataba wa utendakazi wao hauchukuliwi kama mwalimu ambaye amehitimu. Japo kipindi cha kupigwa kuangaliwa kama wamehitimu kilikuwa kimepita. Kwa hivyo basi ndivyo maana wakaandamana. Wanasema japo sisi tumehitimu kama walimu, sababu gani ipo serikali na mwajiri wetu asitupe kandarasi zinazowafikiana na yale mambo ambayo tumehitimu kuyafanya? Hiyo basi wakaelekea mahakamani. Mahakama kuu ikakubaliana na maombi yao na ikaelezea kwamba wale walimu hawafai kuendelea na zile kandarasi ambazo haziwapei manufaa za wanagenzi. Naam. Tume ya walimu ikaenda pale mahakama ya rufaa. Ndivyo basi mahakama ikasema kwanza tunasitisha hadi kesi ambayo imepelekwa pale mahakamani itakaposikilizwa na kutatuliwa. Kwa hivyo kulingana kujibu swali lako, masuala ambayo yameibuliwa na hawa walimu ni masuala ambayo yana haki na yana msingi. Kwa sababu kama daktari, kama mwalimu, kama mwanahabari umehitimu kufanya kazi ya wanahabari, iweje basi kwa kipindi zaidi ya kile ambacho sheria inaruhusu unachukuliwa bado kama mwanafunzi? Hilo ndilo swali ambalo lilikuwa pale mahakamani. Na hivyo basi walimu walipoona hilo halitimizwi, wakaandamana kisheria kulingana na katiba. Wakaenda pale barabarani wakaomba, la kwanza, tunaomba tupewe haki yetu. Haki ipi? Walipolipa karo yao wakiwa wanafunzi, walifuzu kukuwa walimu. Hawakufuzu kuendelea kukuwa wanafunzi. Bila shaka. Naam. Walifuzu kuwa walimu na sio kuendelea kuwa wanafunzi. Lakini tunaona hapa kwamba Faith, tunaambiwa kwamba kati ya wale walimu takriban 10,000 ambao walikuwa wanagoma ni kama 700 hivi na 42 kulingana na hii taarifa yake mwenzangu, mwanahabari mwenzangu, na vile vile TSC ambao walifutwa kazi. Sijui kama nyinyi mnaona nini hapa. Je, maana wanasema kwamba mmekiuka maadili. Kuna ukiukaji wa maadili hapa? Wacha niseme kwanza, kulingana na haki za binadamu kuna ule usawa, na hapa kuna ubaguzi wa hali ya juu ambao unaendelea. Maana wale walimu 742 samahani, walimu hao kuna kategoria 3. Kuna wale ambao wamepewa kwa sababu hawakujibu ile onyesha sababu, ile show cause letter, kuonyesha sababu hawakujibu. Kuna wale ambao walijibu kisha wanaambiwa kwamba mlijibu lakini hatujaridhika. Na kuna wale wanasema kwamba wamepewa kwa sababu hawakuenda ile retooling pale ambapo watu wanaenda kufunzwa jinsi ya kufunza mtaala wa CBC. Kwa hivyo walitumia mtindo upi? Maana ukienda kaunti ya Kitui unapata kwamba yule alijibu lakini amepewa. Ukija hapa Nairobi unapata kwamba amepewa kwa sababu hakujibu. Ukienda katika kaunti ya Nyamira unapata kwamba amepewa kwa minajili ya yeye kwamba hakuenda katika ule ufunzaji wa mtaala wa CBC. Kwa hivyo ni ubaguzi wa hali ya juu, na kwa hivyo TSC ambaye ni tume ya kuajiri walimu kwanza hata haizingatii haki za kibinadamu, maana hakuna usawa. Ingekuwa ni walimu zaidi ya 700 ama 10,000 tungesema ni sawa, maana walimu wengi walijibu. Basi kama ni sisi tutolewe sote. Na pengine swali lingine ambalo linaibuka, je, yale matakwa ambayo mlitaka yameangaziwa ama hivi vitisho sasa ndio vyatumika hawa walimu warudi shuleni? Manake saa hizi ilivyo
ninaarifiwa kwamba walimu wanarejea shuleni, lakini wengi wao hali ni ile ile. Je, mwelekeo ni upi hapa? Kwanza kabisa tulipokuwa katika Ijumaa tulikuwa na mkutano wiki jana tukakubaliana kwamba wacha tuambie walimu, baada ya maandamano hapa Nairobi, wacha tuambie walimu warudi shuleni, maana tayari hakuna lango ambalo hatujabisha. Kama ni bunge tumeenda, kama ni katika yule kiongozi wa wazazi tumeenda, mawakili tumewatafuta, tumeenda katika, tumebisha milango yote, na kwa hivyo hatutaweka walimu kwenye barabara milele. Sasa imefika wakati ambapo sisi kama walimu ambao tunajielewa, tumesoma, tumehitimu, tuingie katika mazungumzo sasa. Tumengoja sana mwajiriwa wetu, jinsi ambavyo koti iliwaambia ama ilituambia sote tuingie katika mazungumzo. Mwajiriwa wetu hajawahi tuita katu. Ni vitisho. Walianza na vitisho vya kuchukua ratiba ya wale ambao wako. Vitisho hivi wakaona kwamba hatusikii. Baada ya hapo wakaenda vitisho vya pili vya ile barua ya kuonyesha sababu. Hatukusikia. Kuna wale ambao walitolewa temporary exits, walitolewa kwa mashule. Wakamaliza hayo, bado tuko barabarani. Sasa wakaja katika kufuta walimu, hizi termination letters. Na wakati ambapo walikuwa wanatoa, maana tukiwa pale TSC walituambia, kuna mtu ambaye alituambia termination letters za kuja. Na ndio hapa tukasema haina haja ifikie pale, imefika wakati ambapo tafadhali tutamwomba mwajiriwa wetu njoo tuzungumze. Walimu watarudi darasani kwa sababu, si kwa sababu tunataka, lakini mwanafunzi ndiye anaumia. Wengi wetu ni wazazi. Kwa hivyo hakuna mwelekeo ambao TSC walifuata, na sisi sasa hivi tutasema kwamba yule ambaye anaweza tusaidie, maana walimu wanafikiria kujitoa uhai wengi sana. Kuna ule ambaye hata alienda katika mtandao wa Facebook na akaandika pale kwamba nashukuru tume ya TSC, nashukuru wazazi, nashukuru wana vijiji wangu kwa kunisomesha, lakini mahali imefikia kwa sababu imebaki wiki 2 tu niingie kwenye mkataba wa kudumu na nimefutwa kazi. Kwa hivyo ninaomba kutoka duniani. Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha sana. Hali sio nzuri. Kwa nini ifikie hapo? Maanake tumeona kihistoria wakili, miungano, iwe ni muungano wa NAT, iwe ni muungano juzi tumeona wa kutetea maslahi ya madaktari, wanajitokeza, ni jukumu lao kuongoza wafanyakazi wao ili wapiganie haki yao. Iweje sasa hawa wanatishiwa hivi, na anavyosema ni kama ambao wametishiwa sasa warudi darasani, ufutwe kazi. Hawa 700 ni kama ambao wanatumiwa tu kuwakandamiza hawa wengine. Kuna mambo ambayo yanaendana na swala la walimu. Kwanza, kikatiba na kisheria, pasipo walimu pekee, hata madaktari, kila mtu akona haki ya kuandamana. Naam. Ya pili, katiba pia imempa mtu mfanyakazi haki ya kwanza kupata mshahara ambao unalingana na kazi ambayo anaifanya. Ya pili, kujiunga na wenzake kutetea masuala ambayo yanahusiana na kazi yake. Ya tatu, kuandamana. Katika sheria za utendakazi, Employment Act, vipengee kadha wa kadha zinaelezea kwamba jambo la kwanza, hauna haki ya kumbagua mfanyakazi. Ya pili, katika kumfuta mfanyakazi kuna zile taratibu ambazo lazima zifuatwe. Ya tatu, katika sababu utakazozingatia kuna zile sababu ambazo kisheria hazitambuliki kama sababu halisi ama halali. Japo mojawapo ya zile sababu ambazo hazitambuliki, mojawapo ni kama mfanyikazi ameungana na wenzake katika kutetea haki zake za kikatiba, mojawapo ikiwa kuandamana. Si haki sahihi kumfuta kazi kwa sababu ya kuandamana. Nyingine, kama mfanyakazi amefutwa kazi kwa sababu pengine amepatikana mjamzito, ama pasipo sababu ambazo zinaafiki, ama sababu ambazo zinaathiri utendakazi wa mfanyakazi, hizo sababu kikatiba hazitambuliki. Katika kuangalia ama kutizama, kwa sababu wale wafanyakazi, japo tunawachukua kama namba, kila mmoja ako na haki yake kimsingi binafsi. Bila shaka. Kwa sababu ya mtu wa kwanza si sababu ya mtu wa pili. Kila mtu ako na haki ya kupewa ama taratibu zifuatwe.
Japo mfanyakazi atataka, japo mwajiri atataka kumfuta mfanyakazi, jambo la kwanza la muhimu ambalo lazima lifanyike kikatiba na kisheria, lazima apewe sababu ama aulizwe kueleza ni kwa sababu gani asifutwe kazi. Ndio hizo wanasema walipewa hizo barua. Akishapeleka zile sababu atasikilizwa. Kuna wengine utaitwa katika jukumu kongamano usikilizwe, ama wengine utaambiwa unaambiwa uandike sababu zako, na baada ya hapo mwajiri wako anafaa achukue muda azipige msasa zile sababu. Japo hazitamridhisha, atakueleza, na pia atakueleza hizi ndizo njia unazoweza kuchukua kutetea haki zako za kimsingi kama mfanyakazi. Lakini pasipo sababu ambazo zinaambatana na utendakazi wa mfanyakazi, hawezi tu ukaamka na ukamfuta mfanyakazi pasipo sababu zinazokubalika kisheria. TSC inasisitiza kwamba wakili fedha hakuna, na wamesema kwamba wao kivyao hawana zile fedha za kuwalipa hawa walimu, na ni kwamba basi mwanafunzi ataendelea kuumia darasani, na hivyo basi kile wamefikia ni kuwafuta kazi hawa walimu. Pengine wangefanya nini? Japo hilo ni kweli. Na ninatumia jina japo ni kweli. Tumeona wabunge wakisema katika msaada ama katika hoja ambayo iko pale bungeni kukadilia jinsi ambavyo fedha zitatumika. Mojawapo ya zile hoja ambazo wanataka kuangazia ni mshahara wa hawa walimu. Iweje basi kuna mipango mikakati ya kutafuta pesa za kuhakimu hawa walimu? Iweje basi badala ya kuchukua hatua, kwa sababu kimsingi walimu wanawafunza wanafunzi. Elimu ni mojawapo ya msingi ambao serikali imejihami kulinda. Naam. Japo kufuta mwalimu, unafuta mwalimu ili usilipe mshahara. Mwanafunzi ambayo anahitaji elimu utamfanyia nini? Utamwambia kae nyumbani asiende shuleni ili pasiwe na nafasi ya kufunzwa. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo lafaa kuangaziwa na taifa nzima. Na kwa mapana na marefu pamekuwa na ile hali ya kutaka kusuluhisha swala hili. Kwa hivyo japo mwajiri anasema hatuna mshahara wa kulipa walimu unalipwa na wananchi. Wananchi katika kutengeneza bajeti, wabunge wanatenga fedha za kuwalipa walimu. Kwa sababu hili si swala la mwalimu mmoja pekee. Hili ni swala la taifa nzima. Kwa sababu japo hatutakuwa na mipangilio mzuri wa kukimu mahitaji ya elimu kwa watoto, miaka 10, miaka 20 ijayo wale watoto watakuja kutaabika. Kwa sababu serikali haikuweka mikakati mwafaka ya kukimu matakwa ya elimu. Kwa sababu hili si swala ndogo. Ni swala ambalo lafaa kuangaliwa kwa mapana na marefu. Nafaa kuchukuliwa kwa uzito. Sijui mmejaribu kuzungumza, wakati mmoja tuliona miungano kama vile TSC, tuliona muungano vile vile wa KUPPET wakijaribu kujitokeza. Tumeona KUPPET pale kupitia Moses Nturimo wakisema kwamba wamejaribu, wameingilia kati, na iwapo swala hili litapata mwelekeo basi pia wao wataelekea mahakamani. Sijui nyinyi mnapoelekea pale, pengine mmejaribu kujihusisha na hii miungano na mmeona kama mnasaidiwa, pengine mwajihisi kama hamsikizwi? Ni kwa nini? Mwahisi kama mko hafifu kidogo, ama hapa shida mwaona ni gani? Kwa nini mchukuliwe hivyo jamani nyinyi walimu? Acha niseme kwamba yatima hana lake. Mtoto akiwa yatima ama mtu akiwa yatima anakubali msaada yoyote ambayo itakuja. Kwa hivyo nati kuje, KUPPET kuje, hatuna wakubagua. Tutasema kwamba hatutaki, maana sisi ni yatima. Hatuna tume. Kwa nini mwasema nyinyi ni mayatima? Maana hatuna tume ambayo tutasema tuko chini ya tume hii, kwa hivyo tume hii nendeni mtutetee. JSS mko na muungano nyinyi wenyewe? Tuna muungano ambao unaitwa Kejusta, lakini hatuna union, na maanisha union. Kwa hivyo hatuna ile tume ambayo itajitokeza pale mbele iseme kwamba naenda kutetea walimu hawa. Tume hizi tunajua bayana kweli, tukisema ukweli tu, tulete ukweli mtupu, tunajua kwa sababu gani wanakuja kututaka kutusaidia. Kwa sababu wanataka baada ya sisi kupata mkataba wawe na members. Tuende katika NAT, tuende katika KUPPET. Lakini hakuna yule ambaye amejitokeza kabisa kutupigania. Maana kungekuwa na yule ambaye amejitokeza tungewaona nasi barabarani. Iwapo kuna katika kaunti zingine ambazo
KUPPET walijitokeza kusema kweli, hatuwezi katana, tunashukuru hadi wa leo. Lakini wakati ambapo KUPPET iliita baadhi ya viongozi wakaenda wakaandika ile formula ya kurudi kazini, hapo ndo mushki ambapo ulitokea. Maana hata wakili huyu akipewa karatasi hiyo aone, atakwambia kwamba hiyo si itifaki ama haiandikwi hivyo, haichapishwi hivyo. Kwa hivyo katika lugha ya vijana tunasema tulichezwa. Haichapishwi hivyo katu, na hakuna lolote ambalo waliandika pale ambayo imefanyika. Maana walisema zile barua za kuonyesha sababu zitatolewa zote. Mpaka wa leo barua hizo ndizo zimetuleta katika walimu kufutwa. Kwa hivyo sisi ni mayatima tu. Tunakubali popote ambapo tutapata msaada tutakubali. Ila hakuna msaada wa ukweli mpaka wa leo. Wakili, ni swali hili. Sijui unadhani masaibu yao pengine yameanzia hapo? Pengine wangekuwa wamejihusisha na miungano mikuu, pengine kidogo masaibu yao yangekuwa machache. Tufahamu ni haki ya kila mmoja kujihusisha na muungano. Ama wadhani wao bado ni wachanga kidogo, wangetulia kidogo pengine? Kando na kujiunga na miungano ya wafanyakazi wanaolingana na mafunzo yale ambayo mtu amepata, kimsingi katiba kipengee cha 41 kinasema kila mfanyakazi ako na haki. Mojawapo ya zile ambazo nilikuwa nimezitaja ni kupata mshahara ambao unalingana na yale mambo ambayo amehitimu kuyafanya. Ya pili, ako na haki ya kuandamana pamoja na wenzake. Ya tatu, ako na haki ya taratibu zinazofaa kufuatwa japo atafutwa. Umuhimu wa miungano ni kwa sababu unapata nguvu. Umoja ni nguvu, Waswahili wasema. Wanasema kwa sababu iwapo wataungana itasaidia kuleta hoja zao kwa jumla kwa rais. Lakini si kumaanisha hata kama kuna mwalimu mmoja ambaye hoja yake yafaa isikilizwe, hata sikilizwa kwa sababu hayuko kwa muungano wote. Kwa hivyo kimsingi hakuna sababu ambayo inamtosha mwajiri kutomsikiliza mfanyakazi kwa sababu ako kwa muungano ama hayuko kwa muungano wote. Hizi sheria ambazo tupo nazo zimelindwa hadi dunia nzima. Si Kenya pekee, dunia nzima zinakubalika haki za wafanyakazi. Kama ni taratibu za kufutwa, hizi si taratibu za mtu mmoja. Hizi si taratibu za kikundi, ni taratibu za mtu binafsi. Japo walimu 100 wameandamana, lazima umsikilize kila mwalimu. Kwa sababu katika ule mkataba wa kumwajiri kazi ametia hakiki kwa jina lake, na kila mwalimu amepewa mkataba wake. Lakini kwa nini wanaonekana kama ambao walipuuzwa? Maana hapo waligoma kiasi cha takriban zaidi ya mwezi. Kulingana na mtazamo wangu, naona hakuna ile hali njema ya kusuluhisha matatizo ambayo yanaletwa na hawa walimu. Na hii inamaanisha nini kwa mfumo mzima wa CBC? Inamaanisha kwamba kuna uwezekano kuna watu ama vitengo katika sekta ya elimu ambao hawako tayari kushirikiana na wenzao katika kuleta mabadiliko. Na hivyo basi ni kumaanisha kwamba ule mtu ambaye ataumia ni mwanafunzi. Na hivyo basi ndio maana sekta zote za serikali zafaa ziungane mkono. Zisaidie iwapo hamna pesa. Tume ya kuajiri walimu ifuate taratibu zinazofaa kufuatwa kikatiba ili wapewe ule msaada ambao wanafaa. Mfano mzuri ningetaka kutoa katika sekta ya mahakama. Japo mahakama yataka fedha zaidi ili kuongeza mahakama kuajiri majaji na wale wafanyakazi, wanafuata taratibu. Na iwapo kuna yale matakwa mazuri katika vitengo ambavyo vinahusika katika mgao wa fedha, watakuja kupata pesa. Cha msingi ni kuwepo na maelewano. Kama vile mwenzangu amesema, walikuwa wameamua japo hatujakuwa na makubaliano yanayoridhisha. Kwa sababu ya hawa watoto ambao ni watoto wetu. Tutakapokuwa tunasubiri pawepo na mazungumzo jinsi ambavyo matakwa yetu yatasuluhishwa,
tutarudi darasani tuendelee kufunza. Lakini iwapo badala ya kumsikiliza mtu na malalamishi yake unamtishia, kumaanisha kwamba hata kama alikuwa na matakwa ya kushirikiana nawe hatakuwa tena tayari, kwa sababu ule uhusiano mwema wa majadiliano umeharibiwa. Kila mtu ako na haki kivyake. Mwajiri ako na haki ya kumwajiri na kumfuta. Mwajiriwa ako na haki ya kufanya kazi na kulipwa mshahara. Japo hawataelewana. Pia hao walimu ni Wakenya, zaidi ya kuwa walimu ni Wakenya. Wanaelewa shida ambazo nchi inapitia. Japo makubaliano yatakuwepo. Waelezo walimu tunataka sana kuwalipa. Kwa sasa wacha tukue na mkataba, mtukubalie. Tutaongeza hiki, kesho yake tutaongeza hiki, kesho yake tutaongeza hiki. Lakini wakili, pengine tukiwa hapo tunafahamu kwamba hawa walimu Jumamosi walikuwa wameita kikao. Sijui mlita kikao, mlisitisha huo mgomo, mlitangaza rasmi? Tulitangaza rasmi kabisa. Wakatangaza kusitisha mgomo. Pengine hivi TSC, mwajiri hakuna hilo ama walichelewa pengine? Hiyo ni ishara tosha ya kwamba walimu wako tayari kuketi chini ili waweze kutafuta suluhu ya yale matakwa ambayo wako nayo. Lakini tunayoweza kuyasoma kutoka kwa mwajiri, ya kwanza pengine hayuko tayari kabisa kuwasikiliza. Ama ya pili, ameshaamua njia atakazotumia. Japo walimu watataka kuketi chini ama wasitake kuketi chini. Ashaamua. Tutakuwa tunarejea utueleze hali iko vipi kwa sasa, kwenda mbele mmepanga vipi, na vile vile tutakuwa tunafahamu pengine iwapo shuleni pale hali nzima iko vipi, hususan kizingatia kwamba tunavyosema watoto hapa, wanafunzi, walimu ndio wanaumia. Mtazamaji, nataka tuelekee mapumzikoni mafupi. Tunazungumzia swala zima linalofungamana na masaibu ya walimu wanagenzi, yani walimu wa JSS. Kumbuka hapo jana baadhi yao walianza kupokea zile barua za kufutwa kazi, na kwa sasa hali imekuwa ni atiate miongoni mwao, anavyotueleza hapa mmoja wa walimu hao. Mtazamaji, tuelekee mapumzikoni mafupi, tunarejea.